Sasa hivi tunaanza na mada inayosema usafi wa saluni kwa wanaume. Usafi wa saluni kwa wanaume au mazungumzo yanayoitwa grooming. Zamani bibi enzi zetu sisi tulikuwa tukienda kunyoa unakaa chini ya mti kwanza. Mwembe, lazima ukae chini ya mwembe. Kuna babu mmoja anakuja na upara. Anakuwa na mapovu lake na wembe. Unanyolewa na wembe. Hamna cha scrub, hamna cha kuosha, hamna sibinti anakuja kupaka sio nini, hamna kutengenezwa kucha na kadhalika. Zamani wewe ulizaliwa, ni sisi zamani yetu. Sisi zamani tulikuwa tunaomba watu. Bwana kiji mtoto anaomba njoo leo ni toe nywele tena na mkasi, sio na wembe. Unapunyuliwa kuchu kimaliza pale umeondoka. Sasa maendeleo na Tanzania kubadilika na Afrika na dunia kwa ujumla imeleta kwamba sulusuizi huduma na usafi wa binadamu au wanaume umeongezeka kiwango kidogo kidogo, zimeanza kuingia scrub, ikafika kuna black, kuna sulusuizi wanaweka mpaka curl wave, kuna kutengenezwa kucha. Kwa zile huduma ambazo zamani wanaume tulikuwa hatufanyi au hatufanyiwi au hazionekani muhimu, zimekuwa sasa ni muhimu. Kwa hiyo tutataka kujadili hilo swala kuangalia, je, usafi wa wanaume ni upimwe vipi na hizo huduma unavyoenda saluni muhimu kwa wanaume au si muhimu? Brother, unaendaga saluni? Ndio. Unafanya shughuli gani au huduma gani kujiweka safi kwa saluni? Nikifika saluni na nyoa, baada ya kunyoa huwa napenda kuweka wevu. Hii ndio inaonekana na mimi. Hii na mimi inaonekana nimo. Katika ulimwengu huu, katika dunia au katika kina? Katika ulimwengu huu. Zamani kama unasema ilikuwa ni tofauti, unakangulia na wembe nini, lakini sasa hivi kutokana na mambo yanavyobadilika, sasa hata teknolojia inabadilika, mashine za kuepo scrubs nini na kila kitu, unaona. Sasa kwa upande wa hata kama mista wangu akienda au mimi sijaolewa, lakini baba mchumba wangu akienda salon, mimi nataka tukuzoea kwamba ni usafi. Yaani akirudi ana look smart kweli, namuona anapendeza. Lakini cha muhimu kwamba wale wa saluni wazingatie usafi, vile vifaa, kila mtu ananyolewa vile vifaa, lakini vifanyiwe usafi wa hali ya juu, vichemshwe, viweke madawa ambayo kwamba akija mtu fulani kishanyoa mtu, akishaondoka vile vifaa vile vilivyotumika vifanyiwe usafi kwanza, yani vichemshwe kwanza then viende kuhifadhiwa kwa ajili ya kusubiri mtu mwingine. Ukienda saluni kinachotakiwa ni kutoa nywele na ndevu basi. Lakini mwambie kushikana siku sababu big scrub distu na nini? Ah, mimi sio si. Ukato kucha maana ikiwa na pedicure. Hapana, hiyo sipendi. Utaki. Hiyo kwanza natia wivu kwa mtu ambaye mume wako au nini? Massage. Yeah, massage ya nini? Hapana, hiyo sipendi. Kwa hiyo wewe unataka nyoleo na ni kuscrub, nyoleo, safi, kucha, pedicure. Hiyo hata jipaya atafanya. Unajua manicure sio kwamba ni kukata kucha tu, mguu unasuguliwa, ule unatoa uchafu na magamba kwenye kucha, wanapaka mafuta, wanakuangua vile vitoto vya kucha. Yaani kwa mimi hiyo haini sihitaji. Mimi mwenyewe nita nani? Nitakata mimi mwenyewe kwa utaratibu wangu. Kwa nini? Kwa nini utaki wewe kwako? Unaona wewe kwa nini? Kwa nini wanaume hatuhitaji na sisi kufanywa usafi wa level hizo? Au wanaume asiwe msafi sana? Usafi huko lakini sio kama ukate kucha nani saluni labda wa kusafisha hivi au hiyo hapo. Kwa hiyo kusafisha sura au kutoa labda mafuta ile steaming, kupunguza mafuta ya uso utaki? Nyumbani inatosha tu jinsi unavyojipangusa nyumbani inatosha. Dada nataka kuelezea, usimkate kiu. Ngoja kidogo tuwebu kuelezea. Okay, mimi niko naongea kwamba yani swala la pedicure, manicure kwamba ni kwa wanawake. Mimi mwenyewe naenda, sio naona kucha zangu. Naenda saluni, nasafisha kucha, nafanya hivi. Kwa hiyo unasema pedicure wanaume afanye? Yeah, kwa mwanamke ndio vizuri bwana. Mimi naona kwa wanaume. Hapana. Kucha za wanaume zisiwe safi. Zisiwe safi, nitamkata mimi nyumbani, mke wangu atakata mwenyewe nyumbani. Nikuulize swali, unavyoenda kwenye pedicure, si unajua analeka mguu? Yeah, najua mimi nafanyia pia. Si unaonaga? Yeah. Ukishaweka wenyewe unasumbua dawa na usugua tena, afa anaweka na usugua tena, afa anatoa zile ngozi zilizokufa. Hayo sisi tubaki na miguu yenye magamba. Hapa, yani mimi naona kwa mwanaume haifai sana. Yaani kwa upande wangu mimi naikataa. Kama mwanaume hataki kuwa msafi hivyo. Atakuwa msafi akiwa anajifanyia mwenyewe. Ila urembo halisi kama huo. Wanaume wapi wanafanya kucha tu na kama huo unafanya kwa. Mimi kwa kweli bila kusema uongo siloi. Sasa. Anaoga nyumbani mwenyewe na sabuni. Anaoga natakasa urembo kama huo ni kwa mwanamke. Mwanamke atakaye soft. Kwa hiyo mguu wa mwanaume usitakati. Yaani uwe kawaida. Sio kivile yani. Ukiwa soft wewe mwanamke na mwanamume, yani ubadiliko wapi? No. Tushushe watu afu mada iendelee. Tumerudi kipindi daladala, watu wameshuka, tumepanda mada hewani. Je, wanaume nao wanahitaji kupata huduma za ziada za usafi kwenye saluni kama scrubbing, steaming, grooming, pedicure, manicure na kadhalika? Wengine wanasema kwamba ndio dunia imefika wakati ambapo Watanzania inabidi tuwe wasafi kwa kiwango hicho, wanaume utengenezwe kucha, upigwe scrub na wewe uonekane nadhifu
kama moja kusema bibi aonekane yumo. Lakini wengine kuna dada na wengine wanasema hapana, mwanaume unahitaji usafi huo wewe dume bwana. Sasa hebu tuone tufahamu hizi ruma vizuri, tumuone Mr. Isa ambaye ni mtaalamu wa masuala haya ya usafi wa wanaume kwenye masaluni. Yeye ni mmoja wa ana manager wa saluni moja hapa. Alafu turudi tuongee na Tanzania. Dala dala nana mokaise. Sasa hivi na zamani iko tofauti kidogo. Unajua zamani tulikuwa tunachukulia sana natural, lakini kadri siku inavyozidi kwenda nadhani mambo yanabadilika. Vijana na watu wazima wanakimbilia steamer ama pedicure ama scrubbing ama na kadhalika, ni kwa sababu ya kujiweka usmati. Kufanya hivyo maana ni kujipenda, ukisema leo yani kuwa msafi. Asilimia kubwa ya vijana pamoja na watu wazima sasa hivi wanapendelea sana hivyo vitu, na hakuna madhara kwa sababu si ni makemiko ambayo yanasababisha kwamba labda wewe uharibike uso, basi watu wasingekuwa wanafanya. Lakini naamini wazi kwamba hivyo vitu havina matatizo. Brother nyuma mwenye afro unasemaje? Tumeongea, mmeona wewe ukienda saluni unafanya scrub na unaamini kwamba wanaume wa sasa ni muhimu usafi? Je, unaenda au uendi? Ah, mimi waga naenda saluni. Nikienda saluni waga napendelea kuchunga nywele zangu kama zikiwa kubwa na kupunguza. Lakini mambo mengine si scrub si nini. Waga sifanye. Mimi kwa upande wangu labda niseme labda kwamba scrub wakati mwingine huwa na faida yake, kwa sababu kuna wakati unaweza kumkuta mtu mwingine labda uso wake umejaa sana mafuta. Umeona? Kwa labda mtu kama huyo anaweza akafanya scrub ili kuondoa kupunguza yale mafuta. Sasa point ndo hapo sasa. Je, mwanaume umeshasema uso wako na mafuta, tuna umuhimu wa kujitengeneza na kupunguza mafuta, kukata kucha, au kwa sababu ni mwanaume basi uwe hivi kama ulivyo, hamna haja scrub na kukata kucha, hamna nini, wewe si dume bwana usijitengeneze? Mimi nadhani kuna umuhimu, isipokuwa tu kwa wale ambao ni watu wa huduma wa saluni. Inabidi wale watu wa huduma wa saluni wawe makini katika kuangalia vile vipodozi wanavyovitumia vya saluni, kuwa labda je vina ubora unaotakiwa. Kama vina ubora mimi nadhani huduma hiyo ni muhimu, kwa sababu mimi kuscrub kwa sababu najiona kwamba uso wangu una kucha pede ikiwa na mene ikiwa hapana sijawahi kukata. Tushushe watu alafu madebe. Tumerudi kipindi daladala, watu wameshuka mada hewani, bado ni umuhimu wa matengenezo ziada kwenye saluni. Swala zima la kwamba kutokwenda. Wamebisha sana wengi kwamba mimi sipendi kufanya scrubs. Mimi naona kuna kitu kimoja. Kwanza wengine wanakuta ameoa. Kwanza hali halisi ni sababu unafanya kazi na kaka zako, unafanya kazi na umesema na mchumba, unafanya kazi na jamii, unaona. Wengi hawaendi au wanaenda hapa mjini. Mwanza. Wengi wanaenda lakini kwa labda ukiwa na tukio maalum labda harusi, mimi naona hiyo harusi. Na mimi nakubaliana na ile issue kwamba kama una harusi una nini kwa tukio maalum unaenda kufanya hivi. At least kwa ile tukio maalum upendezo uonekane tofauti na siku nyingine. Uone kwamba uone unafiki sasa. Hamna sasa unafiki. Kwamba unaifanya siku ambayo tena ndio muhimu kwamba ni msafi. Ni siku ya muhimu na ni event muhimu. Kwa hiyo tunakubali kwamba zile huduma zinafanya mtu awe msafi zaidi. Anaonekana tofauti kidogo. Ninapojua usafi tunahimizwa kwamba usafi ni wa kila siku. Usafi. Inapokuja kwa mfano mchangiaji aliyetoka sasa hivi kwamba at least siku moja upendeze, ni sawa na kiongozi anakuja kijini kwenu mnapakaa mawe choka, kitu ambacho sidhani kama ili kupendeze sidhani kama yani ni maandalizi ya mtu binafsi kuwa personality vizuri. Maeneo sana ya mjini mara nyingi vijana wanapenda vitu kama hivi, lakini ina depend pia na kipato. Kwa ukiwa na kipato kama inawezekana unaweza kufanya vile scrub si nini, lakini mimi naona sawa sawa vile vile hata pia atakayekwenda saluni akanyoa tu akapunguza nywele fresh, na mimi napenda hivyo, lakini siwezi nikaweka scrub, labda ina depend tena na mazingira. Labda nikuulize swali, kuna madhara yoyote ukifanya hivyo vitu? Umewahi kuweka black? Black inshaweka. Aha. Yeah. Kwa hiyo black ni huduma ziada, kwa nini uliweka black sasa? Black kwa hiyo tokea kwamba kwa sababu kani vita saluni kupunguza nywele fresh, kwa napenda kupunguza sio kwamba ananyoa ule upaa nini. Sasa ile babu akaniambia kwamba nywele zinaonekana kama ziko nyekundu. Labda yeah. Kama inawezekana kwa kibrack then sikaonekana nadhifu kiasi fulani. Sasa kwa kipindi kile mimi mwenyewe ni feel kwamba kuangalia nilivyojitazama mwenyewe kwa ziko nyekundu. Unaona? Kwa experience kwamba akasema ngoja kwanza niweke black even me today kwamba sio nika. Wangapi wamewahi kuweka black hapa wenyewe? Mwenye afro hujawahi kuweka black hiyo? Eh? Hiyo haina black hiyo hapo? Sio kuweka black. Aha.
kwa mfano neno black ni kwamba unabadilisha asili ya kitu kurudi kwenye uasilia unaoutaka wewe. Kwa namna moja au nyingine ni kwamba kitu kinachobadilisha kitu kingine kuwa katika asili nyingine. Imani tujaribu kufikiria sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri. Na shauri kama ume nywele zako ni nyekundu zina asili ya uwekundu na zimeanza huo uwekundu ni kwamba zilikuwa nyeusi, lakini kwa siku hiyo unaambiwa kwamba na mfanya biashara ilikusudi uweze kuweka, kwa sababu unapoweka ni kwamba ni gharama. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri kwamba kama nywele zako zilikuwa nyeusi alafu zikazi zinabadilika kuwa nyekundu, nieri uende kwa daktari kuliko kupaka hizo. Akajua una tatizo gani? Yeah. Anajibu aliyepaka black. Amino zangajibu. Kwa sababu unajua nini? Kwanza tulivyo mtu umezaliwa ni umezaliwa nywele nyeusi. Mungu akakupa natural hair, sio? Maisha kadri unavyoenda sabuni sio nini? Vile pale vinavyotengenezwa sio kama vinatengenezwa tu vimetoka mu sio kavishusha, kwa sababu aliomba wanadamu wako hivyo na nywele black. Sasa vile kadri unavyotumia lazima kunakuwa na change kadri unapokuwa. Sasa it means kwamba kuna kuwa sometime na replacement. Kama una uwezo unaweza kufanya vile vile kuliteni ule uwezo wa nywele, sio kwamba ni vibaya. Mimi naona sio nzuri. Kwa nini? Kwa sababu yeye mara nyingi mtu anafanya kama sharobalo. Ndio unaongea ukweli sasa. Kama nani? Sababu yeye anakuta anaona kuna usafi ndio. Angeza mtu anapitiliza. Wengine yaani fanya kama wengine wanaiga, ngoja nijaribishe ukafanya hivi na mimi nifanye hivi. Mwingine kama kama anaregeza nguo, mwingine mbona kafanya hivi na hivi? Anafuata ni kama mtoto unavyomlea ndivyo anavyokuwa. Lakini mabadiliko yanaonekana, kama mvulana anaonekana handsome, mkubwa akitembea anaonekana. Si ndivyo vile tegemea. Mimi sijao ila na mchumba. Siku ya harusi yako ningetamani sana tuonane. Alafu nione kama utachumba wako na kamacho nakwambia nenda kaweke black hue. Utakata? Siwezi. Kabisa. Unaambiwa uonekane nadhifu zaidi. Siwezi. Kama amenipenda atanipenda vile vile yani. Napo wewe unakuwa unafanya mara moja moja unapendeza, lakini sio kama ukiscrub mara kwa mara unakuwa mwanamke. Yaani sio mwanamke, yeah. No unakuwa ni umezidisha sasa ule urembo umezidi kwa mwanamume na hii takini. Unang'aa sana. Mimi na yeye sasa tunaanza kung'aa wote. Sasa inakuaje? Itafikia sasa mwanamume utaenda saluni ili uende kusumbuliwa meno. Kwa hiyo nashauri sana hilo lisije litokee. Huo ndio ushauri wangu kwa wanaume.